hapo kando na njia imebomoka. Yeah, tumefika ile steep part. So this is the view. Okay, so from here tumeona ndovu. Okay, vipi guys? So ni John hapa. Tuko kwa video ingine. Last time nilishutilia video ya waterfall ya Dembo. So leo tunaenda hiking, tunapanda mlima. Tuko Voi, na kama uko new kwa hii channel, please subscribe, like and share. Let's go. Nimefika mahali hiyo mlima tunaenda, inaonekana clearly. Yeah, iko na boosters ya minara huko juu. So nitageuza kamera niwaonyeshe. At least muone mahali tunaenda. Okay guys, so tumefika kwa the hill tulikuwa tunafaa ku climb. Ndio ile pale kuna boosters. And then nionyesha tukiwa mbali. So sasa hiyo haiwezi kuonekana kama iko juu sana. But ukiangalia this other side unaona kwenye tumetoka. Yeah, so imekuwa tumekuwa tukipanda kiasi kiasi. So now tunajaribu kufika pale then tupande kabisa mpaka mwisho. Yeah, kajua kametoka, tumesweat, tumechoka and na hata tujaanza. So wacha tuende then tutaonyesha kuko vipi kwa juu. Okay, so ndo tunapanda hiyo mlima. Mazee kajua kametoka. The boys wamechoka. Kuchoka. Nimeanza kusweat mapema bana. Okay, so guys, huku kando unaweza ona vile maji imefanya. Hii nadhani inafanyika wakati kuna nyesha, kuna erosion. So yeah, kuna hiyo mtari kwa on the other side. Bado tunaelekea kwa hiyo mlima. Okay, so hii side nyingine kuna hiyo another hill. Yeah, but hiyo ni difficult kupanda, so hatujachagua kupanda hii. Tumeamua kupanda hii juu walitengeza roads wakitengeza hizo boosters, so at least kuna an easier way kupanda. Hata kama bado inachokesha, iko much better than kupanda the other steep one. Okay, so hii ndo njia. Like nimekuambia kuna mitaro huku kando na njia imebomoka, so lazima upite carefully sije ukaanguka. Kelly na John wako mbele wametangulia. Yeah, tumeanza kufeel kwa mlima, tumeanza kuchoka. The more tunapanda, the more inakuwa harder. Yeah, tumefika ile steep part. Yeah, tunajaribu tupanda at least tufike kwa hiyo road walitengeneza, ikuwe at least easier. Okay, finally tumefika kwa hiyo road. Hiyo ndo road nilikuwa nakwambia. Finally. Inapanda mpaka huko kwa mlima, so at least sahi iko easier. Angalia kule tumetoka. Kupanda ilikuwa steep. Then unaweza una hiyo view, kuna ile hill pale mbele, kuna hii nyingine. Yeah. Then huko ni hiyo view ya huko kwingine kwote. Utaona vizuri. Okay guys, so barabara ndo hiyo. Inaenda ina zigzag, ndo at least yeah, magari iweze kupanda, iweze enda straight. So tumetoka huko then inakuja inapiga kona tena hapa. Yeah, then itapiga kona tena huko mbele. So tumechoka. Hakuna maji, kuna tanka hapa. Acha niangalie kama kuna maji ndani. Jika kuna maji. Okay, huko kuna maji. Kuna mitungi tu. So but hiyo ndo view, kuna ile mlima mwingine kule. Then huko ndo residence kwenye tumetoka. Okay guys, bado tunapanda, tuko almost there. Tumechoka but kuna one last corner then tufike. So yeah, stay tuned. Okay, tumefika kwa hiyo mawe. So this is the view. From here unaweza ona Voi town nzima. Ya unaweza ona pia hizo the other hills. Unaweza ona hata hiyo road ya kwenda Taveta. So hapo ndo tuko. Yeah. The view is amazing. Unaweza ona all these houses. From here unaona almost everything. So acha nisonge mbele kidogo then nionyesha around. Kuna ile other hill pale. Then yeah, view ndo hiyo. Ukiangalia hivi unaona town venye iko. Unaona the other hill on the other side. Unaona hata ile SGR station iko pale mbele. So yeah. Hii ndo view. Tumefika hapa, tuko juu ya mlima. Huko chini unaona manyumba zingine ziko under construction. And hiyo ndo nitaenda ile side nyingine.
Then niwaonyeshe view kutoka huko pia muangalie hiyo side nyingine muone vile kuko. But this is the view. Kwa umbali unaweza ona ile road ya kwenda Taveta. Yeah, ndo ile. Nikizuma ionekani vizuri but yeah, so hiyo ndo view. Hii ni ile side ilikuwa ionekani kwa camera. So from here tunaweza ona almost the whole town. Yeah. Buildings inaonekana ndogo ndogo juu tuko juu. Yeah, na ukichekea hata hivi unaona the other mountains on the other far end. So ndo wale kina jonte kule, tutaenda tuende nyuma ile mnara. Then nionyeshe Tsavo East ambayo iko nyuma the mountain na fence zake. So let's go there. Okay guys, so tumefika juu ya mlima. Kama mnaweza ona hivi, ndio tuko huko kwa hiyo minara. Yeah, na tumefika mwisho, tunaenda the other side ambapo utaweza kuona Tsavo East National Park. Alafu pia tukiwa pale nyuma tumeona nyoka. Nimejaribu ku shoot but imekimbia, so ni kama huku kuna nyoka nyingi, so siwezi jua. But tukigeuza kamera hivi utaona view, uone at least kule tumetoka. Utaona at least kule tumetoka, uone vile kuko steep chini, ndio ujue tuko juu ya mlima. Yeah, so huko ndio hizo views za residence na nini, tumetoka huko chini. Unaweza ona hiyo njia tumekuja nayo iko very steep. Na pia magari ndio wao inapandia na hiyo ikija kuleta supplies huko kwa booster. So let's go nikaonyesha huko Tsavo. Guys, so past the mnara ndo tunaenda huko nyuma. Naweza ona view kwa umbali. Okay, so tuko on the way. So behind there ndo Tsavo East National Park. Sometimes tunaweza ona wanyama. Okay, so from here tumeona ndovu. Najua hawezi onekana poa kwa hii phone camera. Tungekuwa na kamera ya kuzoom vizuri maybe wangeonekana. Guys, nimezoom, tunaona ndovu kwa umbali. Nitajaribu kuonyesha kwa kamera but sasa hivi anaonekana kidogo. Okay, so tumefika huko chini, tumetoka huko juu kwa mnara. So ukiangalia this other side, unaona hiyo Tsavo East. Mahali unaona fence inapitia, kuna separate, kuna manyasi this side, then the other side kuna shrubs. So hii place yote ni place wanyama wamegraze, ndio maana manyasi imepotea. Yeah. Ndio ile fence, sijui kama fence inaonekana. Hiyo fence ndio ina separate wanyama na wanadamu, ni electrical fence, so hawezi pita. But sometimes tumesikia story kuwa niniyo chita wamepita wamekula mbuzi za watu, story kama hizo. So yeah, hii ndio view, unaweza angalia venye iko view, iko poa. Okay guys, so tumefika mwisho wa video yetu. Pali niko hapa in the last view, unaweza ona the whole area, unaweza ona town, unaweza ona Tsavo East. So asante kwa kuwatch, so subscribe kama uja subscribe. Click your notification bell ndo nikitoa video mpya itakuwa na kunotify. Na pia like na ushare. Thank you. So wacha nionyeshe the last view, then video ishe hapo.